Haleluya. Paduka. Tuhan asifiwe. Kama nilivyosikia, mimi kwa majina naitwa Mchungaji Samuel Ngoa. Samuel Ngoa. Natoka sehemu za Kilifi County. Sehemu inaitwa Kambe. Na eneo ambapo nakaa hasa ni Pangani. Kambe Pangani. Kwa hivyo nawaomba tu kwamba uwe na kutamani. Na kilo likuja. Niwe ana ama ndugu yako. Kuna kijana mwingine alikuja pale wakati wa harusi. Jina. Wewe. Kwa hivyo nataka muike yule. Alikuja harusini. Lakini usiseme ni mbali, si mbali. Kwa hivyo jaribu sana, tamani kufika pale na tutashirikiana pamoja. Bwana asifiwe sana. Wakati huu ni wakati ambao tunaenda kuwa na neno la Mungu. Lakini mimi nilikuwa mwalimu. Na nasema ni mwalimu manake kitu ambacho kinashangaza ni kwamba katika zile sehemu ambazo nilifundisha watu walinizoea sana. Hata hivi leo nikitembea huko wananiita mwalimu, mwalimu, mwalimu. Mwambia mimi si mwalimu tena. Nasema wewe ni mwalimu kabisa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nasema kwamba nimekuwa mwalimu na bado ni mwalimu. Bwana asifiwe sana. Nataka tu kwa sababu nilikuwa mwalimu kabla hakuja endelea kwa neno tukaweze kuwa na mjadala mfupi sana ambao huo mjadala utakuwa unahusiana na yale ambayo nitaenda kuyaongea ambayo nimeyapata. Bwana asifiwe. Swali ni hapa kuna wamama na kuna vijana. Hawa vijana ambao wako hapa pia nao wanatarajia kuwa baba ama mama. Nafikiri hivyo ndivyo tulivyo. Bwana asifiwe. Sasa nataka niulize swali hili. Wakati imefika wakati wa kuoa ama kuolewa, je, unasemaje kuhusu kuoa bibi ambaye yuko karibu na wewe ama kuoa bibi ambaye yuko mbali na wewe ama bwana ambaye uolewe na bwana ambaye yuko karibu na wewe ama bwana ambaye yuko mbali na wewe? Ni vipi ama vipuri ni vipi moyoni mwako? Nataka tujadiliane hapo kidogo. Kuolewa na bwana ambaye yuko mbali na wewe ama bwana ambaye yuko karibu na wewe? Pengine hata pengine mmepakana hapo. Miji yenu yuko karibu karibu hapo. Maanake wengine huolewa hiyo. Mji huu na mwingine pale wanaoana tayari pale. Sasa nataka tujue, je, ni vipi nzuri katika moyo wako? Sema, nachukua muda mfupi sana. Na hivi sasa nachukua muda mfupi hapa. Nitachukua muda mfupi sana, si mrefu. Ile taratibu ambayo imeweka hapa ndani ushaipita ule wakati. Kwa hivyo sitachukua muda mrefu. Haya, mara moja, ni nani ambaye anajibu? Na jibu wewe moja. Usiniambie inatembea. Hapana. Siku hilo usinitaki. Ni kweli mimi nataka nioe bibi wa karibu ama wa mbali? Basi. Usiseme kwamba hiyo nategemea. Jibu la kutegemea haliko. Bwana asifiwe sana. Wasemaje? Bwana wa karibu. Vizuri. Yeye anapendelea bwana ambaye yuko karibu na. Sawa. Mwingine. Mke wa karibu. Mke wa karibu. Sawa.
Ye pia le pada chiki. Chiki ate ko hewan, ha? Medina. Apa kejana pia utatarajia kuoa? Wewe kijana unatarajia kuoa? Unataka bibi wa vipi, ha? Wabali. Ha. Pia kana na chiki yake. Pia kila mmoja hapa. Umenielewa? Nimesema kama unaoa, unaweza kusema naoa bibi wa karibu ama bibi wa mbali, na huwa una sababu. Lakini kama umeoa pengine haitaeleweka. Ha? Nataka kujibu swali hilo, lakini wewe ushaoa tayari kwa baba. Ah, kwa mwaka tayari. Sasa kwa mwaka tayari, sasa ndio nasema ni bahati hiyo, bahati yako. Kama ni mbaya ama ni nzuri, tunasema bahati yako. Bwana sasa. Nani tena mwingine wa mwisho? Mimi ningesema nilikuwa namsaidia mchungaji hapa kidogo. Ni yule Mungu atakaye nionyesha. Mbali kama wakati wa mbali. Hilo jibu hilo halikubaliki. Hilo tutegemea na sio hilo. Ha? Hata kama no? Mbali lakini anakuwa. Nasema au mbali sio mbali hapo wewe karibu. Sasa vipi? Kama ni wambali au wambali, kama wambali au wambali, na kama karibu au karibu. Dongo, dongo mwasemaje, dongo. Hatuangalii wakati wa sasa, tunaangalia wakati kule ulipokuwa na moyo, wakati wa kumtumia, sio wakati wa sasa. Ndiyo nataka mimi wakati unamtumia yuko kwao na wewe uko kweli sasa unakuta kumuoa ndio naangalia, lakini sikusema tayari ndio wana sasa tunaishi na hii sawa. Bwana asifiwe. Nataka habari tuwe inalingana ni wabali ama ni wakaribu vile unaomba elewa. Sasa nataka tupate jibu. Lakini kabla kupata jibu, nataka niite mke wangu hapa. Okay, makofi. Nataka tuaone kwa ajili ya asante baba katika jina la Yesu. Tunapenda Mungu, tukushukuru, tunakuinua kwa wetu wa Mungu. Na Yesu ni sifa zote, mtukufu Mungu ni wewe. Niepata kwa pamoja nasi kutoka mwanzo, Bwana tumefikia wakati wa kwenda kusikia neno lako. Baba katika jina la Yesu, ninamkabidhi mtumishi wako ni mwanadamu. Bila wewe Mungu hawezi, naomba ukamwezeshe na ukampe neno Mungu ni kwa ajili ya mioyo yetu. Ili Mungu tukaweze kutishika kutoka na kwako. Tunakushukuru, tunakuinua, maana utatenda sawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mtakatifu sasa. Ndio. Alikuwa kwa mimi. Ule kweli. Wasichana wawili. Mmoja aliolewa karibu na pale. Mwingine akaolewa sehemu ya Kisumu. Sasa yule ambaye yuko karibu nyumbani mara nyingi sana yuko pale kwa. Mara akikosana na Bwana
anaenda kumpelekea malalamishi baba anaja. Bwana sasa hivi. Sasa imemfanya yule aliyemoa sasa yuko katika hali ya uovu. Hana uhuru. Manaka anajua kwamba akimkosa yule bibi anaenda kusema. Yule mwingine yuko mbali sana. Ingawaje kule nako uko sana na bwanake, lakini hana wakati wa kutoka kule. Bwana asifiwe. Sasa kulingana na wale mabinti wawili, yule ambaye yuko mbali anasifika kwamba yeye ni mzuri, ana akili nzuri, manake amekaa kwa Bwana bila shaka. Si kwamba hakosani, wanakosana bwanake, lakini yale makosano hayafiki kwa wazazi. Kwa hivyo anasema yule binti yule ana akili, toka alipoolewa hakuna malalamishi ambayo ameleta huko nyumbani, lakini yule wa karibu ameshinda. Bwana asifiwe. Nataka tukaweze kwenda kwa kitabu tukapate kujua. Kwa msomaji hapa, nitakayesomea na hivi sasa macho yameanza kuwa naona 2022. Kuna mtu ambaye atasipata kama ulikuwa kuna na pia kwa kusoma huko tunasikia Kiswahili, kama mtakuwa kusomea Kiswahili Biblia kwa kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka tunasoma mlango wa 13 mstari wa 17. Wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi Misri, lakini Mungu akawazungusha hao watu kwa njia ya bara kando ya bahari. Amen. Tumepata vizuri hapa, maandiko tumeyapata. Bwana msifiwe. Bwana asifiwe. Hii ni habari ya wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri. Mungu akapenda kuwatoa hawa wana wa Israeli waende katika nchi ambayo watakuwa huru. Nchi ambayo haina mateso. Lakini Biblia inasema kwamba wakati alipokuwa Farao amewaruhusu waende, Mungu akasema moyoni ama akawaza kwamba hawa sitawapeleka kwa njia ambayo ni ya karibu kupitia nchi ya Wafilisti, maanake hiyo ndiyo ilikuwa ni njia ya karibu. Akasema sitafanya hivyo, kwa sababu nikifanya hivyo wanaweza wakaenda kuona vita huko alafu wakarudi Misri. Bwana asifiwe. Mungu akawa anagairi, akajua kwamba hawa ninapo waruhusu kupita katika njia hii kwenda kwa Wafilisti ama kupitia kwa Wafilisti, wanaweza wakaenda kukutana na vita hapo alafu wakarudi Misri. Kwa hivyo wakaamua kwamba asiwapitisha kwa njia hiyo, atumie njia ndefu
Bwana sasa. Na nafikiria katika kusoma hapo kusoma na tu kusoma ni kwamba walipokuwa wanatoka katika hiyo nchi walifika mahali kuna bahari. Na miujiza ikatendeka pale baharini. Maji yakagawanyika na wakapita. Bwana sasa. Katika hii safari imechukua muda wa miaka 40. Hawajafika. Katika hiyo miaka hiyo 40 katika ile njia yao walipitia jangwani. Mahali ambapo kuna shida nyingi. Kwa hiyo hata hivyo ikawa hata wangefikiria kurudi. Ingawa walikuwa wakilalamika wakamwambia Musa ambaye alikuwa ni kiongozi kwamba ni heri ungetuacha huko Misri. Walikuwa wanalalamika. Lakini kurudi ilikuwa si rahisi. Kwanza pale baharini ilikuwa hawezi kupita tena. Maanake hiyo ile miujiza ambayo ilifanywa pale bahari ikapasuka, ni nani atawafanyia miujiza tena? Kwa hiyo ikawa sasa hawawezi kurudi. Bwana asifiwe. Nilikuwa nataka tujue hivi ama tuongee mambo haya kwamba huyo Mungu alikuwa anataka kuwajulisha wana wa Israeli ya kwamba wakati wowote unapotoka katika shida usirudi tena katika hiyo shida. Bwana sasa. Jana alikuwa anaongea na wale vijana. Nikawauliza, huko mna marafiki? Wakasema tunao wengi sana. Nikamwambia basi, kama mna marafiki wengi huko, kutoka leo ule rafiki wenu ni kwamba ukienda kwa kitu wale rafiki zako waambie kwamba sasa mimi nimempokea Yesu, nimeokoka. Na wewe kama unataka uwe rafiki yako, hebu twende kanisa. Na akikataa wewe nawe usikubali kumfuata. Kitu alivyo waelekeza cha. Bwana sasa. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba alikuwa anataka wana wa Israeli wasiweze kurudi Misri. Nchi ya shida. Ndio akaona kwamba atuwapeleka nchi ya Kanaani kupitia kwa Wafilisti. Nchi wa Wafilisti wanaweza waenda kukutana na shida na wakarudi mara moja, maanake ni karibu. Ndio yale matatizo ambayo nimewaambia hapa kwamba yule msichana ambaye aliolewa karibu na kwao ilikuwa mara kwa mara anaenda kwa babake anapeleka mashtaka. Nikawa sasa amependa kwamba hata yule aliyemoa naye sasa hana amani. Manake kwa kukosana tayari anaenda kusema kwa babake. Bwana sifa. Kwa hiyo Mungu anaona kwamba si vizuri watu wa Mungu wanapotoka katika shida wawe karibu na hiyo shida. Kuna wengine ambao wamekuwa ni walevi sana. Hata mimi pia nilikuwa mlevi. Nilivuta sigara. Sasa kuna wengine wanatabia gani? Baada ya kuwa wamewacha ulevi, kuna marafiki ambao anao lakini walevi vile vile. Sasa ana tabia ya kwenda pamoja na wale marafiki zake, wanakaa pamoja. Yeye anasema mimi situmii tena pombe. Sasa nakaa na wale ambao wanakunywa pombe, anasema wanapiga mastori. Sasa katika hali ile inamfanya mtu kwamba ni rahisi sana kurudi kwa pombe. Kwa sababu hakuachana nao kwenda bali ameachana nao lakini bado amekaa karibu nao. Ndio sababu Mungu akasema hawa watu ni waende tena watumie njia ndefu ili kwamba wasiweze kurudi tena. Bwana sasa. Ujue hapo ulipo wewe kuna Misri. Bwana sasa. Kuna nchi ile ya Misri ambayo iko karibu na wewe. Misri ni zile tamu.
karibu na wewe. Matatizo ambayo yako karibu na wewe. Hiyo ndio mistari yako leo. Umeokoka lakini kuna mambo fulani ambayo yako karibu na wewe ambayo si mambo ya wokovu. Hiyo ndio mistari yako. Kuna vitu vingi ambavyo unapitia ama unaviona ambavyo si vya mtu wa kuokoka lakini viko karibu na wewe. Ni lazima ujihadhari na vitu kama hivyo. Ni ujihadhari. Mungu amekataa wewe kukaa karibu na vitu aina hiyo. Usiseme kwamba mimi nimeokoka na vitu vile havinishiki. Hapana. Si mambo haya. Wewe ni binadamu. Na katika maisha yako ama kuna mvuto ambao uko wa kibinadamu. Unapokaa karibu na vitu aina hiyo vinaweza kufanya kwamba ukarudi Misri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna tabia ambayo ni lazima tuzikataa. Ninasema hivyo kwa sababu kuna wengine ambao wanasema kama pengine nimeokoka. Kwa mfano mimi niseme nimeokoka, alafu napenda sana kutembea na wasichana wengine. Na Bwana sasa. Okay, nayo. Lakini tabia ya kutembea na wasichana wengine. Kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa tabia hiyo sana. Ana bibi yake, lakini hatembei na bibi yake. Anatembea na wasichana wale ambao wako pale kanisa. Naweka watoto wako. Na yuko huru. Wapiga-piga. Mabega. Wakusa-kusa nywele. Bwana sasa. Ukimuliza sema ni watoto wako. Sasa hali kama ile. Si kwamba kwamba amefanya dhambi sijui. Lakini hali kama ile. Ndio baa. Kwa sababu unakaa karibu. Ama unafanya vitu ambavyo vinaweza kutia katika shida. Kuna hali ya kuheshimu. Hata kama ni kijana wako kanisani, lakini heshima. Ni kijana wako kweli, lakini sasa upate umpatie heshima. Bwana si sawa. Kwa hiyo vitu kama hivyo ndivyo ambavyo Mungu anaangalia na ndio anatuambia kwamba akawafanya wana Israeli kwamba wasiweze kupita katika njia ile fupi kuelekea Kanaani. Manake huko wameweza kupambana na vita na wakaamua kurudi Misri tena. Kwa hiyo wengi wanarudi Misri kwa sababu ya kukaa karibu na yale mambo ya Misri. Hicho ndio nafanya watu wanarudi Misri. Bwana si sawa. Tupate kitabu cha Kutoka tena 14 mlango wa 14. Moja tusomee tena. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakapowafanyia leo. Kwa maana hawa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana asifiwe. Musa anawaambia wana wa Israeli. Wakati kule wamefika pale ukingoni, kuna bahari. Na sasa kuna Wamisri wanawafuatia ambao ni makatuni. Lakini Musa akawapatia moyo, akawaambia kwamba msiogope. Kwa sababu hawa Wamisri ambao mnawaona leo hamtawaona tena milele. Alikuwa anawapatia moyo wana wa Israeli. Na sababu alikuwa anajua kwamba wanatembea pamoja na nani? Na Mungu. Bwana sasa. Akajua Mungu ataenda kutenda jambo. Manake anatumaini hilo kwamba Mungu atawatetea. Toka alipowatoa pale, safari ile ameanza pamoja na Mungu. Na walipokwenda bahari, akawaambia kwamba msiogope. Kwa sababu hawa Wamisri ambao mnawaona leo, hamtawaona tena milele. Alikuwa anatumainia nani? Mungu. Kwamba Mungu ataenda kutenda jambo kwa ajili ya hawa adui ambao wanawafuata. Bwana asifiwe. Kuna Mungu mbinguni
ambaye anahusika na maisha yetu. Hata kama kumesimama jambo ambalo ni baya ama ni gumu kwa macho yako, unaona kwa macho yako kwamba jambo hili ni baya ama ni gumu. Lakini kuna Mungu ambaye yeye haangalii ile jambo, haangalii ugumu wa ile jambo, haangalii ugumu wa ile shida. Mungu ana uwezo wote wa kumaliza shida ama ugumu wa aina yoyote kwa njia zake mwenyewe. Bwana Kristo. Ndio sababu ukisoma hapo mbele unakuwa kwamba bahari ilipasuliwa. Maji ya bahari yakapasuliwa. Na wakapita mahali pakao. Huo ndio ukuu wa Mungu. Bwana Kristo. Bwana asifiwe. Mungu, wakati unaposimama na Mungu, wakati unapomtegemea Mungu, usiangalie matatizo. Manake wengi wetu wanaangalia matatizo. Tatizo likitokea wanasahau kwa Mungu, wanaangalia ile tatizo tu. Usifanye hivyo. Tatizo linapotokea usiangalie tatizo. Muangalie nani? Mungu. Manake hakuna tatizo ambalo linamshinda Mungu. Hakuna. Hakuna tatizo. Mahali ile ilifanyi tatizo la kufanya wanadamu angalie kwa macho yake na hakuna jibu. Maana wanadamu huenda kwa ngo hicho kwamba hakuna jibu. Lakini nakwambia kwamba usisimame katika njia hiyo. Ujue kwamba jambo linapokukera, jambo linapotokea, ikiwa inaonekana ni gumu, usiangalie ile jambo. Usiangalie shida. Angalia Mungu. Na hiyo shida hakika itamalizika. Njia iko. Maana ukisoma hapo baada ya Israeli wameona ile jeshi linawafuata wakana mlijia Musa. Musa naye alikuwa anamlijia Mungu. Mungu akamwambia usininilie nini? Bwana sisi. Akamwambia usininilie nini? Kwa nini alimwambia hivyo? Alimwambia hivyo kwa sababu alikuwa anatoa kwamba njia iko. Ni Musa tu atumie yale asiwe na hofu, manake ni Mungu ndiye aliyemtoa. Kwa hivyo kama amemwonyesha njia hiyo, basi kwa hiyo ndio njia. Mungu akikuonyesha njia, usiangalie inapitia wapi. Hapana, ujue hiyo ndio njia, wewe utumie hiyo njia. Ndio akabwana Mungu Musa akadua usinililie nini, manake tayari nimekupatia njia. Kwa hiyo njia ni hiyo. Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Amepitia hilo. Waambie waendelee mbele. Na kwa mbele kuna bahari. Macho yao yana nini? Bahari. Mungu anasema waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Kwa hiyo Mungu haangalii tatizo. Haangalii shida, ile shida yako kuzoka wewe na ukaanza kutetemeka. Mungu haangalii hiyo. Kwake hii chochote. Sasa wewe ni kumtoe Mungu. Wakati unapata shida, umtoe Mungu. Hata kama shida haina, hata kama kumezuka mambo gani, wewe umtoe Mungu. Bwana asifiwe.